Na japo visa vya tohara kwa mtoto wa kike vimepungua katika kaunti ya Pokot Magharibi, wanaharakati wa kutetea haki za wasichana wanasema kuwa changamoto kuu ni umaskini ambao umewafanya kukosa masomo kwa kushindwa kulipa karo. Watoto waliotoroka tohara na ndoa za mapema wanakabiliwa na tishio la kudhulumiwa kutokana na umaskini. Collins Shitabai anaarifu zaidi. Katika eneo la Propoi, kaunti ya Pokot Magharibi, wasichana wanaimba kwa furaha. Hii ni baada ya kupewa mafunzo kwa wiki tatu hapa. Ni katika harakati za kuelimisha athari za tohara kwa mtoto wa kike, pamoja na kujua haki zao za kimsingi. Uhamasisho kwa wasichana unakisiwa kusaidia kupunguza dhulma dhidi yao. Kwa yeyote ambaye anatusikia, ombi ni kwamba sisi kama IREP, ni sauti tunapasha. Lakini changamoto ambayo tunapata ni kwamba wazazi wengi wametuamini kwamba kama ninyi mnaongelea juu ya masomo, pia mnaweza kufadhili hao watoto ama kusponsor hao watoto katika. Tunaimiza wazazi, muangalie watoto, muachunge, muwalinde. Na tunapoenda kufungua shule, haiko mbali sana. Kama serikali inasema 100% transition. Kusaidia watoto wetu, kufundisha mambo ya ukeketaji ya wasichana ipate kutupiliwa mbali. Machifu na manaibu wao wakitumia fursa hii kuwaonya wanaendeleza ukeketaji. Japo walionaswa, huachiliwa wanapofikishwa mahakamani. So tuko na informers wa kutosha. So hawana mali pa kujificha, sababu hata community yenyewe wameona ubaya wa hii kitendo. Hakuna ushahidi, maana watu wetu wengi hawapendi kwenda kotini. Ya pili, kuna wanasiasa. Wanasiasa ambao wako after kura zao. Wakisikia mtu wao ameshikwa, utasikia tu kidogo kidogo amewachiliwa. Wasichana wengi hapa wana hamu ya kupata masomo, japo umaskini unazuia kuwafikia azma yao. Unapata mila na desturi ambazo watoto hawana nyumba zao, bado wanaenda kulala kwa majirani wale ambao wanayo nyumba. Hizi sherehe za usiku pia zinachangia mambo mengi, na unaona ya kwamba tunapoteza wasichana wengi. These are myths that we have been trying to demystify, and also, you know, getting to where these girls are, impassable roads, insecurity, and we still like manage to get to them. Msimu huu wa likizo za sherehe za Krismasi na mwaka mpya, wosia ni upi kwa wazazi? Na tunaomba viongozi wetu pia waweze kuempower wanakijiji, waempower watu ambao wanaishi kule kando kando, kwa kuwahamasisha zaidi. Na tunashirikiana na IREP Foundation ambao wako hapa West Pokot, na malengo yetu ni kwamba tunaweza angamiza maneno ya ukeketaji katika eneo hili. Mashirika ya IREP na Action Regan wakiendeleza mafunzo kwa wanakijiji ili kuepuka mimba za utotoni, ndoa za mapema na tohara kwa mtoto wa kike. Japo wasichana hao wamepata masomo kuhusu athari za ukeketaji, swala kuu ni kupata ufadhili wa kuendelea na masomo. Collins Shitabai, runinga ya Citizen, eneo la Propoi, kaunti ya Pokot Magharibi. Na tukiachana na hayo kule aliko Shitabai, tuelekee kwingineko, ambapo huku wa Kenya wakiendelea kulemewa na gharama ya maisha, wanaharakati wa kutetea